Yeah, chuma ndo hiki hapo sasa. Tunasonga mbele zaidi ikiwa ni ndani ya katika sabi episode in Garo Visits Rodi kutoka ndani ya nyumba za DF Media bila shaka ni Savu DJ. Yeah, the voice of fire kizidi kurindima taratibu kama futavi. Yeah. Kizidi kukimbiza ndani ya chuma kikari kabisa hiki hapa. DJ Savu, always anita Savu DJ. Nazidi kutarented barabara. Ikiwa ni katika series bomba sada ya bere. Kwa aje sasa kusiana uwapa mchezo wa game amba wao wanaingia kupitia hapa vihara headset na kisha wanaingia katika game hiyo hapo, game moja ya ajabu ambao naambiwa katika game hiyo hapo pia una uwezo wa kuhatarisha maisha yako. I say picha ni kali kulikweli, yani kesanga bado ni kizito. Inakuwaje sasa kuhusiana na wataalamu, ni nani ambaye ataibuka kwa yeye ndiye kidedea na yeye ndiye mshindi wa katika game hii hapa ya Garo? Ani ndani ya Garo Visits Rodi, ni nani ambaye ataibuka kuwa ndiye mshindi? Basi tutafahamu pia, bila shaka tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, pia kitu bomba sana katika moto mkali kabisa huu hapa. Sasa tunasonga. Tare mwambia samani. Umi san desu. Wewe ndiye modo ambaye anaitwa Yumi? So, dakedo. Ndio ndo mimi. Boku onaji zashi de modelu yattete. Kozuki. Ha? Ne. Boku no koto shitte ru yo. Nasi sana hakika. Respect wa shite kurete ru. Vipi? Bora muonekane vizuri sana ukiwa upande wangu. Eh. Lakini ghafla. Wakasikia sauti za vijana wengine. Unajua mpaka sasa bado tujaona kabisa kabisa, yani kabisa uwezo wa mtaalamu mbele to kuzi kitakani. Wow, warembo mnaonekana vizuri. Kwa bomba sana. Arasema vipi sasa kuhusiana na raza kidogo na uzuri wa upanga huu hapa? Taram kanyosha upanga. Sasa nataka nijaribu niangalie kama unaweza kufanya kazi vizuri upanga huu katika shingo. Sifikiri unamaanisha nini hapo? Yoku kikoene na. Sasa jamaa naona kama mbona hapo warembo wa chumba. I say you mean hatari katika game. Ni modu huyu. Kachumua upanga. Mbuzi kumbara sirai. Sanga kikawaka. Paramuita Yumi. I say taramu iko vizuri. Ni mwamba. Tende sawa. Zilichezea panga hapo katikati. Lakini kwa uzukitakani mpaka sasa bado tujatambua na tujajua uwezo wake uko vipi. Lakini tumefanikiwa kuona tu kakamata kajidaga fulani vikakisu kafupi. Tujajua na kwa aje sasa kuhusiana naye. Na uwezo wake mpaka sasa bado tujausoma vyema. Kwa uzukitakani. Baba. Lakini nadhani kama tulivyoweza kuona mtu mnyama sana na mbaya katika game hii hapa ni mtu mmoja. I say wanamuita huyu Gareni. こう見えて多少の武術は足しなんでるんだ。あらせま。人間だって思われたくないんだ。 Kwa hiyo mlifahamu kwamba sina mashura ya kuweza kupambana na ndio mara mkaniona kawaida. Mbia asante sana kwa msaada wako. Kwa kunisaidia mimi. Kiukatara. Vipi kama tuweze tukatengeneza timu? Kaungana nami. Kajifikiria. Sisi. Asubira shaka. Mimi sana chakala. Nami pia napenda kukusaidia wewe mpaka tukapotoka katika sehemu hii. Sasa. Chuma ndo iki hapa mtaram. Chuma chenyewe ni cha kazi waleta Garo Visits Rodi kutoka ndani ya nyumba za DF Media. Alafu bila shaka katika microphone unaambiwa kwamba ni Savu DJ. The voice for fire nikizidi kutalented na kuenjoy taratibu kama ifuatavyo. Chuma chenyewe ndo iki hapa, chuma ni kikali kulikweli. Chuma ni cha moto. Si cha kuuliza. Yeah, lakini sio na wasiwasi. Katika watu, katika channel yetu ya YouTube pale tumekuachia maelekezo, ukihitaji kujiunga na katika group letu la WhatsApp basi unajiunga yesi. Kujiunga ni bure, lakini ukihitaji chuma kia ambacho kinaitwa Garo Visits Rodi ukipata kikiwa kizima kabisa, basi pesa yake ni ndogo tu ya kuweza kuilipia ili uweze patiwa chuma hiki hapo kwa bei nafuu zaidi, yani bei ni bomba. Unaambia inaitwa 4 freeze. Yaani chapter 4 inaitwa freeze. Wanambiwa rifanikiwa kuliona geti lenyewe sasa, mbalo geti li hapo wawo inatakiwa wapite hapa. Na hapo mwanzo tulikusha ona katika episode ilikuwa ni katika 6. Jamaa yule alifeli kuweza kutoka katika geti li hapo, kutona kwamba katika sehemu hii panao horo kutosha, yani ni wengi bala.
Asema bila shaka tunahitaji key ili funguo hiyo hapo iweze kusense katika geti hilo hapo na tuweze kutoka. Ndio maana yake. Tazama pembeni. Ah, wanaona horror. Kumbo huyo hapo. Tukimbie dogo. Kabiri wasepe kupambana na hapo horror ni ngumu. Baba vipi msikia sauti sauti na kelele ni aje? Alipo sasa. Mtaram. Nagusuke. I say ni monster huyo. Bosi zikamtanguliza kijana wake na kamwekea kamera katika macho. Maana yake wanafanya kazi ya kushoot. Anasema ameenda. Umekutoka. Vipi bora na kanabomba? Bila shaka. Hey, mambo ni mazuri. Sampuzi zinatakiwa za kushoot. Mbele yao naambiwa horo huyo hapo. Anakuja. Nagumwe. Huu ni muda sasa wa kwenda kushoot kule. Karekodi movie. Ah. I say alimtupa Nagumo. Nagumo naye kitazama. Horo anakuja. We. Alichimba. Sasa pando pili naambiwa rakimbia. Horo ni wengi, si kwamba horo yuko mmoja. Hapana. Horo wako wengi kinyama yani. Kwanza advertise likatua katikati. Hapa ni likiumbe moja. Lilo designiwa kwa mfumo wa makainate, maana ni likiumbe lenye nguvu. Tushaangaliaga Garo Beast of the White Knight. Yeah, ilikuwa ni kali. Pia tumeangaliaga Garo Fang of Gods. Pia ilikuwa ni kali. Sasa dude ni ile hapo wataram. I say pia tunao nyingine inaitwa Garo Under the Moon Boo. Pia na yenyewe ni kali. I saw rejitos ilikuwa bado kidogo tu. Always tiketezo na ilikuwa poli horror. Wadondokea katika sehemu isiyojulikana huko chini katika giza moja nini. Hoshi alimwita sana taram kuoni. Sasa pande ya pili. I say kipigo ni kikali kwa wataram ambao wanajua kupiga ngumi. Ando miambo apige ngumi wanaitwa. Amau pamoja na kanata. Jamaa wakati wanakuja kutamaki na kushangaa na muona horror. Alifinywa babu. Alinyonywa mafuani, alifinywa gisawasa. Nisaidia jamani, msaada. Kumbuka kwamba Amau anawatamani sana viumbe hao hapa. Baada ya hapo sasa kikadondoka kitu kimoja kama ufunguo. Ya kipo mfumo kama ufunguo hivi. Sasa jamaa amefika katika mlango. Kuna dada kifungua iko wapi sasa? Hii kitu kiichimatta na. Aizwa kama ametembelewa na nani? Ametembelewa na huyu gareni. Aise udogo ni mnyama. Ule msoto ni tete kara ya. Ah, unatazama sehemu ya kuweza kutokea. Kureo. Aise aliwafinya. Wanamuita huyu gareni. Kagi? Arasema kii ufunguo. Alishafahamu jambo. Soto ni nini hapa? Nafikiri kwamba tunahitaji kupata funguo ili tuweze kutoka katika sehemu hii. Funguo? Maana yake natakiwa tuweze kutafuta na tuweze kupata moja wao. Sasa hii siku na mtu mmoja ambaye anakumbuka kumbukumbu kaza wa kaza zilizopita kipindi cha nyuma. Tunasikia kuni. Kuni! Alikuwa anaamshwa na mtu huyo hapa ambaye alikuwa amedondoka naye katika sehemu hii hapa. Watu wawili naambiwa kwamba wanaishi. Lakini ndio hivyo. Walikuwa wamedondoka katika sehemu hii hapa. Sehemu ambayo walikuwa wamedondokea ilikuwa ni sehemu nzuri kidogo, haikuwa mbaya. Maana ingekuwa mbaya kwa sasa tusingekuwa nao. Hoshi salama. Arasema Hoshi yupo salama, ameondoka. Daishofe. Haitumasa. Niko sawa. Niko na nguvu sasa pia. Basi mtaalamu ikabidi yenyuke. Anatakiwa aweze kuondoka haraka zikaravu na mfuate Hoshi, maana Hoshi yuko salama na hivyo. Tuondoke. Oi. Hey, hey, Nagumo. Nagumo. Nagumoi. Oi. Oi. Sasa paro naambiwa DJ Stereo anamuita Savudiji. Oi, Savudiji yuko wapi? Ano karibu sana. Ah, kwa dada DJ. Anaweza kama ameliwa nini Stereo. Hey, bwana DJ Stereo muiza Savudiji. Anaweza kama ameliwa nini mwanangu? Sasa hapo janiona hapo takriban masaa kaza. Masaa kaza janiona na nauliza. Babu uko wapi, umeliwa nini, utaendelea tena siri zima? Sasa mtaa ingia ndani zaidi. Ni kitu kimoja tu ambacho wanatafuta wao, wanatafuta gate na wengine wanatafuta gate na hawajajua ni jinsi gani ya kuweza kutoka katika gate hilo. Na kutoka katika gate hilo hapo ni kwamba lazima upate ufunguo ili uweze kuingia ndani. I say. Ni wachache sana ambao wanafahamu masuala ya ufunguo.
Kafika mbele mbele naambiwa kwamba anaogopa balaa. Ana imaima yani pumzi zote zipo katika taarabu. I see. Anaogopa kinyama mtaarabu. Anamtafuta Nagumu hapo, anamtafuta Safudi. Yuko wapi babu? Still niko hapa. Sakajurishwa kwamba kuna mzigo umekatiza hapa. Ni habari ya yani si habari ya kuuliza tu ni wap. I see. Analo wengi la hatari. Kamkuta Nagumu, Nagumu kamtandika. Kamzimisha. Upande wa pili. Kipigo ni kikali. Alikuwa ni kanata baba. Anawakata. Samahani jamani, niache niondoke eti. Kipigo. Wendo wapi? Ando mabingwa kutoa dozi bani. Ama uniaje? Bora watandike wa kima. Piga wa kuku. Aitsu ga zenbu kuchimatta. Haya sema unaweza kukuta tumilio wote hapo. Akamwacha jamaa. Sasa pande ya pili Nagumu aka Nagusuke. Sapala mambo nimekasirika sasa unaambiwa. Bwana Safudije hapa nimekuta still ananizingua. Oya baba. Nagumu oye. Tulia mzee, tulia kwanza. Anasema kero zako zina uwezo kufanya yeye akakupata wewe. Wanakupata kupitia kero zako za kipuuzi hizo. Oh, ni sauti za shetani. Nagumu huyu akakwepa. Alitafuna busi wake. Mara yake busi anapotea. Anapotea mazima. Anasema mara yangu ni bomba, nitakuwa ni clip nzuri hapo baadaye ya kutafunwa kwa kwewe. Oh, vizuri sasa. Tara Mnagusuke kashapata ufunguo. Ufunguo ambao utamfanya yeye ataingia katika lile pale lango lile. Ufunguo kapata Mtara Mnagusuke. Nagusuke desu. Anasema Nagusuke liko hapo. Sasa nimeshapata kitu kimoja hapo katika game hii hapa. Mimi ni mmoja wapo ambaye ni mchezaji mmoja wapo ambaye anaendelea kusurvive mpaka sasa. Yeah, ndio hivyo anajikubali hivyo kwamba yeye mmoja wapo ambaye anaendelea kusurvive mpaka sasa. Yumi. Chini wa kagi alimasen deshita. Anasema nadhani pale tunaweza kupata ufunguo pande wa chini kule. Twende tukaniende katazame. Kasikia mayoe. Kono game ni sanka shita. Kwa nini unacheza mchezo ukiwa pamoja na mimi? Umi-san to kata wa narabera. Maana napenda sana kufanana nije kuwa kama wewe. Top model ni natte. Nataka nije kuwa ni model mzuri. Na pia niweze kublandi. Mimi mitai na hanashi desu ga. Logo yangu mwenyewe ama aweze kublandi. Soka. Ama aweze kujiblandi mwenyewe. Umi-san wa ushiro e. So da. Kimi ni top model ni naru hiketsu wo oshieru yo. Hiketsu? Aise kisanga baru ni kizitu katika mashine bomba sare hapa mtara. Sasa dogo anamuuliza kuni. Uliwezaje kuweza kupata ufunguo hapa? Aise hapa ni mambo kaza wa kaza ambayo tutakuja kujaona katika mashine hapa tab sara. Yeah, mzigo wa kaza ambao unaoita Garo Visa Zrodi kutoka ndara ya nyumba za DF Media bila shaka reserve DJ's voice for fire. Yeah, ni kizidi kutalented barabara katika mzigo bomba sare hapa. Tusonge mbele zaidi. Ili sasa tuweze kufahamu na kwai. Na hapa ni matukio kaza wa kaza ambayo tutakuja kukutana nayo katika nane episodi. Yeah, katika series safi kabisa hii hapa. Pia kwa njia ya WhatsApp unaipata maana mawasiliano yetu tayari tumekwisha kukuachia. Kwa maraki nadhani bila shaka tutasonga mbele zaidi na pia tutuachana katika series bomba hii hapo. Tutakuwa pamoja zaidi. Sasa tunasonga mbele zaidi katika nane hii hapo. Wadaa.